lakini pia tunayo orodha ya wale watu wanaohamasisha matumizi ya dawa za kulevya. Lakini pia wasanii ambao ndio wanaongoza katika uhamasishaji wa dawa za kulevya, lakini pia tuna orodha ya wasanii wanaotumia dawa za kulevya. Na hii orodha tutaitumia, na tunayo sheria pia ambayo ukiangalia kwenye sheria yetu kifungu cha 17 na 18 cha sheria yetu kinatupa mamlaka kumkamata mtu yoyote tunayemhisi anatumia dawa za kulevya. Tunamkamata, tunamchukua, tunampima. Mzee wa kemia pale, kuna maabara ya kisasa tunajenga sasa hivi pale. Itakamilika muda wowote na vifaa tushaagiza, nadhani sasa hivi viko bandarini. Vishafika ajili ya kuhakikisha tunatimiza hii sheria. Wale wote tunaowahisi wanatumia dawa za kulevya na hapo hapo wanaendelea kuhamasisha watu watumie dawa za kulevya, tunawakamata kupitia sheria namba 17 na namba 18, tunaenda tunawapima. Sheria inaturuhusu, na tukishawapima tukibaini kwamba wanatumia dawa za kulevya, tunawapeleka mahakamani. Tukishawapeleka mahakamani, hukumu yao ni kifungo cha miaka 3 gerezani. Wakishafungwa ile miaka 3, endapo hakimu au vipimo vitathibitisha kwamba yeye tayari ashakuwa mraibu wa zile dawa, hakimu atatoa hukumu nyingine kabla hajatekeleza ile, kwamba apelekwe kwenye kituo cha kupata tiba. Kwenye sheria namba 30, kwenye kifungu namba 31 kinaruhusu kwamba mtu akishahukumiwa, basi pale anaweza sasa hakimu, kwa amri ya hakimu, kwamba huyu pamoja na kifungo alichohukumiwa kule gerezani, lakini anatakiwa apate tiba. Kwa hiyo kifungu namba 31 kinaturuhusu sasa tuanze kumtibu yule mtu. Kwa hiyo nitoe wito kwa wale wasanii wote wanaotumia dawa za kulevya na ambao tayari orodha yao tunayo. Wako wasanii wanaotumia kokeni, tunayo orodha yao. Wako wasanii wanaotumia heroin, tunayo orodha yao. Lakini pia wako wasanii wanaotumia bangi, na orodha yao tunayo. Kwa hiyo wale wote tunawapa muda wa kujirekebisha. Hii mitambo yetu ikikamilika, tutaanza kudili nao wale, kwa sababu wale ndio wanahamasisha jamii katika matumizi ya dawa za kulevya kwa nyimbo zao, kwa mavazi wanayovaa, sijui yanakuwa na majani ya bangi, lakini pia kwa maneno yao na matendo yao ambayo yanaonyesha dhahiri kwamba wanatumia dawa za kulevya. Sasa kwa nini hatufanyi hivyo kabla? Kwa nini sasa hivi hatufanyi hivyo wakati sheria inaturuhusu? Ni kwa sababu tulikuwa hatujakamilisha ujenzi wa maabara yetu. Kwa hiyo maabara ikikamilika, tutaanza kudili na wale wote. Yaani mtu akihamasisha tu matumizi ya dawa za kulevya, tunamkamata, tunaenda kumpima. Tukikuta anatumia dawa za kulevya, tunampeleka mahakamani, sheria inaruhusu. Akishahukumiwa miaka 3, kama hakimu na vipimo vitathibitisha kwamba amekuwa mraibu, basi atapelekewa pia huduma ya dawa ili aweze kuondoka kwenye ule uraibu. Nadhani hilo tutalifanya. Kwa hiyo waandishi wa habari, wahariri, wafikisheni wasanii, tunawapa muda. Maabara ikikamilika, tutaanza kudili nao. Na BASATA tulishafanya nao kikao kuhusiana na wasanii wale ili mradi anatumia dawa za kulevya, vipimo ni vya kisasa vitaonyesha, tutachukua hatua. Kwa hiyo tuombe wasanii, ni kioo cha jamii. Wasanii ndio wanatakiwa wapeleke message nzuri kwa wananchi. Sasa wao matokeo yake baadhi yao wanaanza kutumia dawa za kulevya, lakini wengine wanashawishwa na wasanii wenzao katika matumizi ya dawa za kulevya. Lakini pia tutoe wito pia kwa wale wananchi wote ambao kwa nafasi yao yoyote ile walionayo wanatumia kuhamasisha dawa za kulevya, tuwaombe waache. Na kuanzia sasa hivi wale wote watakokuwa wanaendelea kuhamasisha dawa za kulevya, ikiwemo ni kwa mavazi, kwa maneno, kwa kutumia majukwaa yao, pia tutachukua hatua, ikiwa ni pamoja na kuwapima ili kuhakikisha kama na wao wanatumia hizo dawa za kulevya wanazohamasisha. Na tukikuta wanatumia, pia na wao tuta sheria itachukua mkondo. Hii sheria sheria yetu ambayo ni namba 17 na namba 18, lakini tukikuta waraibu, sheria namba 31 tutawapa pia tiba. Kwa hiyo tuwaombe na nyie, nadhani kwa sababu mko hapa, mtawafikishia huo ujumbe kwamba tutachukua hatua kuanzia sasa hivi kwa wale wote wanaoendelea kuhamasisha, lakini pia wale wote wanaendelea kutumia dawa za kulevya.